kwa sababu sikupewa nafasi ya kujieleza na hakukuwa na shahidi ambaye angeliweza kuzungumza chochote kwamba mimi sikuwa na nia mbaya na familia ile. Nilipokuwa gerezani, maisha ya familia yangu yakaanza kuyumba. Mke wangu alianza kuuza vyombo vya jikoni, akauza nguo ili tu apate pesa ya kumlipa wakili wa mtaa aweze kunisaidia na kuniondoa katika kifungo kile. Lakini hata hivyo pesa hazikutosha. Watoto wangu wale ambao nilikuwa nikiwaletea mkate kila jioni, sasa walikuwa wanachola picha zangu ukutani kwa kukosa matumaini, na wakimsumbua mama yao kwa kuuliza kila mara, baba anarudi lini nyumbani? Picha zao walizokuwa wakichola niliziona pale ambapo mke wangu alikuja kunisalimia gerezani. Nilijua walikuwa wanateseka kwa ajili yangu na sio kwa kosa langu. Mama yangu mzee naye hakuweza kuja kuniona. Alikuwa mgonjwa, mnyonge, na kila aliposikia jina langu machozi yalimtoka. Nilimpenda sana mama yangu, lakini sikuweza hata kumfariji. Nilikuwa nimefungwa. Kifungo ambacho sikujua ni lini nitatoka. Nilipokuwa gerezani nilianza kuzoea maisha ya chuma na minyololo, lakini ndani ya moyo wangu nilijua sikustahili kuwa pale. Kila usiku nililala nikiwaza watoto wangu, nikikumbuka macho yao yenye huzuni, nikikumbuka mke wangu aliyekuwa akilia kwa sababu ya hali yetu, nikimkumbuka mama yangu mgonjwa ambaye alitegemea uwepo wangu zaidi kuliko kitu chochote kile. Nilijiuliza, kwa nini nibaki hapa nikifa polepole wakati ukweli bado haujasemwa? Usiku mmoja rafiki yangu wa gerezani aliniambia kwa sauti ya chini, Theogenes, kuna njia moja ya kutoka hapa. Ni hatari, lakini nafasi pekee. Wewe si mhalifu. Labda ukitoka utaweza kuusaka ukweli. Nilimwangalia kwa mshangao, moyo wangu ukidunda kwa kasi. Hiyo ilikuwa mara ya kwanza kusikia kuna nafasi ya kutoroka. Kwa wiki kadhaa tulianza kupanga. Tulihesabu mizunguko ya askari, tukasoma tabia zao na kujua ni wakati gani minyololo ya ukaguzi inakuwa dhaifu. Usiku wa Jumapili mvua kubwa ilinyesha. Giza lilitanda kote na askari wengi walikuwa wamejifungia ofisini wakijikinga na baridi. Tuliona huo ndio wakati wetu wa kutoroka, na ndiyo ilikuwa njia pekee ambayo labda isingetokea tena katika maisha yangu. Nilijua jaribio hili lingeweza kumaanisha kifo changu, lakini moyoni nilijiambia, kifo barabarani nikitafuta haki ni bora kuliko kuoza bila kosa ndani ya gereza. Tulianza safari ya hatari kupitia shimo dogo lililochimbwa nyuma ya uzio wa gereza. Udongo ulikuwa mgumu, mvua ililowanisha kila kitu, lakini tulipenya taratibu tukijaribu kutoacha alama. Nilikuwa nimefika hatua ya mwisho karibu na ukuta wa gereza. Nilihisi upepo wa uhuru ukipuliza usoni. Mwangu. Ghafla taa kali zilimulika. Nikasikia sauti za askari. Simama hapo! Sauti ya askari ilivuma. Risasi zikapigwa hewani. Simama hapo! Sauti ya askari ilivuma. Risasi zikapigwa hewani. Moyo wangu uliruka kwa hofu. Karibu tena msikilizaji wangu kwenye hadithi hii pendwa yenye kusikitisha, simulizi ya Sina Hatia, sehemu ya pili. Asante kwa kunisikiliza na hongera. Usisahau
kugusa alama ya kengele na kusubscribe channel yetu ili sehemu zinazofuata zinapotoka uwe wa kwanza kupata hadithi hii. Karibu na hongera. Nikutakie siku njema. Ciao.